Alo mheshimiwa. Naongea na mheshimiwa Wangamati, gavana wa Bungoma. Sasa kwa majina kamili mimi naitwanga Sipanga cha Sifuna weke sawa nyonyi nyongeza wafu. Lakini mimi tu mwenyewe yani niliona maisha yangu na kwanga na pesa mingi lakini yalinisaidia ndio nikajiita fake billionaire. Sasa mheshimiwa, shida yangu ni Bungoma tangu tukupatie kura kama gavana wa Bungoma. Yani we angalia barabara ni mbaya, hakuna maji, kwa barabara hakuna stima. Angalia barabara kwenda Makale, barabara kwenda Mang'ofuro, barabara kwenda na Maroho, barabara ya kwenda huko Miendo, barabara ya kwenda Matisi, barabara ya kwenda nini? Barabara ya kwenda pia nini? Barabara ya kwenda nini? Barabara ya kwenda nini? Hakuna stima kwa njia, wezi wanatufahamia, hatuna maji, hakuna pesa kwa kaunti ya Bungoma. Jamani, mheshimiwa Wangamati, tuangalieko, tunaumia tafadhali. Ni hayo tu mheshimiwa.